Andika jina langu. Andika jina langu. Kwa kitabu cha uzima wa milele. Kwa kitabu cha uzima wa milele. Bwana. Bwana. Moyo wangu nakulilia. Moyo wangu nakulilia. Unisaidie kwa masomo yangu. Unisaidie kwa masomo yangu. Nami nitakutumikia. Nami nitakutumikia. Nami nitakutumikia. Nami nitakutumikia. Nami nitakutumikia. Nami nitakutumikia. Asante kuniokoa. Asante kuniokoa. Ninaamini Nakiri kwa kinywa changu. Kama Kristo ni Bwana. Kama Kristo ni Bwana. Na hivyo ninapokea. Na hivyo ninapokea. Wokovu wako. Wokovu wako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba. Kwa jina la Yesu Kristo naomba. Shangilia Bwana sasa. Inua mikono yako sasa tukuombe. Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tazama tumelileta neno lako mbele ya watoto hawa. Ni watoto ambao hawajui mengi. Ni watoto ambao shetani anatafuta kuharibu. Ili kuendeleza kazi zake hapa duniani. Baba ninakuita siku ya leo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Shuka juu ya watoto hawa. Shuka katika shule hii. Uwapake mafuta yako. Uwape werevu. Uwape hekima. Uwape maarifa. Uwape ufahamu. Baba, ninajua kuna watoto hapa wanatoka katika backgrounds ambazo si nzuri. Uwasaidie kujikimu kwa imani na kuweza kutimiza mapenzi yako. Wanapoondoka hapa Baba, yeyote asipotee kama vile wamekupokea. Wewe ni mchungaji mwema. Linda kondoo hawa. Linda wachungaji wako. Linda viongozi wako ambao utazalisha ndani mwao. Inakuja kinyume cha nguvu za giza. Roho za kishimo. Roho wa kafu. Baba Yesu tena. Kama sasa. Kama sasa. Kama sasa. Kama sasa. Kama sasa. Hatika. Jina Yesu Kristo. Hatika. Jina Yesu Kristo. Kama roho za misambua. Jina